Nitoe ngai wa kire nyaga ona ndio ya kurore madu tira mai ni mai tu kai to ma ko ya bara ya me ha tu tete ngai ya ngulio ya kya mo ki bai wi ko magana ko tan ro ja madina be ko kumenya ni ko ngai ko ra wa dai da dai ya kai dai dai da ya ga dai da kya kya mo ne tie kai ate ya le ya biasara ro ka ni inda ko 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 do ali ni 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 sia ki pa ki ni ni itu akan segera dilakukan di kolej tersebut tanggapi. Jadi orang boleh tahu apa yang dia dengan dia itu atau hingga dia dengan ini. Ada yang lain. Kepolisian ni ada apa pula? Tahu apa pula ada? Eh, ni orang ini otg ru. Kau kira ni kan tahu kepolisian? Kita siapa yang ada yang gay gay? Siapa yang ada yang gay gay? Otg ru lagi. Gay. Nekuga kui na dayu, na wewe na dayu. Atendo kia kiri na kia da kuhi na yoyo. Nyo kiri na kia da kuhi kwa mte biashara. Kio kwa mte bibi na wakura kanda. Asha. Nyo te kira. Nyatu pigire. Wakeni hapa. Nyatu pigire. Dai, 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 dai. Na hinyana oho tishyo de na manesho. Dai, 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 dai. Tomwega, ureire majega siada sieni mekito Fururi modaka, ure otoka muiki Reke Ee ni juma shiko shige higo no no kutiru nyamu Ado Nogo nigo tuweka mlenya wa umuthi. Kingo kiki ya COVID niki hatiriri ya dhuli muno. Todua dhuli maikaraga mishie. Na todua du matiedago makoroma kikorona mishama niyo. Na lila muadhi wako ni githaka ini. Korea du madhi ya kurutila magongona. Nimogo shamania na nimukulia nila. Na todua ni kuru kula batalika haijini ya iguru. Nikio tutahota uko tukishamania. Na nigia tu afektire muno muno muno. Kishoka liangai wito ngado. Na kushoka niliya dhuli hamwe. Niguo tuge na nguatani rojega. Nani kwa nadhuli la kitu tatawu kinyira. Wako nili ya tugu di wako nengo imainisi ya dhuli. Magena kamweke wako hotaguka wana kuduta guku. Tumahekiri rana tumarilie. Nikuwa mamenye uuma wa maudu. Tonoko likimati magena kamweke wako menya maudu mashio. Madhena madhuli ligina ligiri ni wako matali na kanyamu huko. Nitodu ligina ligika huwa nikagirebesha. Wako ni mikroviari wili ya daike notura kulira tureshi ya notukotu kiyo na besha. Ika koko na uishi mune na muno. Mudhuri ya uisho kakoro waka mugoda. Mikrovia ni tuiru. Wakoro ni ngombe. Wakoro ngombe ni kamiro roshini. Ligu wa dhuli mawako mena madhina maingi muno. Ni ndo wa mauduta mashio. Hagitomiki ni neki ya maudu mashio. Ni ya dhuli magakoro. Ule mudhuri ya kora wana kanyamu muhuko. Ule mudhuri darata wakoro wana kanyamu muhuko. Mudhuri ya likia kulitaya. Awaka dhini wa mwishi. Akagwe tekirika dhini wa mwishi. Nagagwe tekirika dhini wa mwishi. Akagadhayo. Akagia na stress, kumahau, agadhiye, ahuwelelekeide, no kumumagalia. Lumadumashi na mwuregi na mwuregi maratu maudutamashi makuwa makioneka. Horua geta kukwa gambesha. Tondo akone hale mudhula na gambesha, haka hawa nikagire, mashani makia gambesha achaka, ngombe ili alitiri maketi, ili ngombe ili okukura ili siya mifuko. Sio ngeru wabesha nyingi muno, sekadri ili ili atura torekeru, tuwale heru ili ili ite nafariu. Wahai ngombe dari media, wahai ngombe dari nora, wahai guru itu rasa aja. Kau gua mudah dia koma agensi mohon bengkimu no. Okey cakap dia, mana wadri kari, aduri mati tadi guna wadri kari. Madinah ke bangkok kira, alam atau mian mahaya gua, anak kiri mahaya gua, itu tu tu haya gua, aduri mati tadi guna wadri kari. Kau gua mudah, aku yang madinah bengkimu no. Tiwa wadri kari, tiwa mifugo, tiwa kahwa, tiwa kei. Ajo kamu sih mesti mian kena kenyu. Akan menjadi rancangan jurutor mudah yang biasa untuk mesti memandangkan. Dengan usia yang betul ini.